Junior. Eh? Okay, India, India, India. Welcome back home. Hello. See you. Hello. Father. Mama yake ya wapi? Ah, madre, ewe wacha na yeye. That lady, akona kichwa ngumu kama uchumi ya Kenya. Jesus! Kama uchumi ya Kenya? I'm trying to convince her. Okay. Lakini unajua hata akikuwa mgumu na wewe unajaribu kusoften yeye. Hata wewe yani unajaribu kumtwist hivi. Unajua mtu mzima wakati wewe ulionana na huyo bibi akiwa na meno 32. Ndio? Na wewe uko na 32, ndio? Sasa ujue kuna ile mambo yeye alikuwa anajua. Unaona? Lakini sasa ile kitu huwa tunafanya sisi wanaume, mimi kama baba yako. Hata ukiona mama yako hapa tumesumbuana sana. Ile unapinduaga hivi. Mwanaume ni kujipanga. Unapindua hivi. Unapindua hivi. Sasa zingine unaweza kuona hako na hasira, hata sasa zingine umekasirika umepiga. Unajua mzaishi tu. Lakini unamkaisha chini, unamuongelesha. Kuangalia hii sura, ni sura ya mama yake, si yako? Kumana nasema? Wale nangana hiko kitia uwe mwingine utatoa kama yeye. Yes! Yes! Kama akae toa sura kama yako. Kabisa. Lakini hii ni ya mama yake. Ya mwini akaa pasulo. Unaona wewe ni brown. Wewe ni mimi black. Rangi ya Afrika. Chocolate. Yes. Ni mgonga. Mama yake Junior ndiye mgonga hapa. Mwanamke ni mgonga. Alafu
umerudisha mtu yangu kwa hiyo sasa unaweka kabuni ya sasa wewe na hii mwili yote Skiza, mamaka tau tena kunichapa. Sasa hakuna mtu anatoka hapa. Sikiza. Mimi hamtaki kunisikiza. Anatoka aende wapi? Eh, nyinyi ndio ana pesa. Ana girlfriend, ana nyumba. Anatoka aende wapi? Lakini hata kama ni nasikia hata nitusi mbele yako. Wewe mtoto ataenda wapi? Na hapa ni kwangu kwa babu yake anaenda wapi? Ana nyumba. Ana pesa, ana girlfriend, ana ako katika hayo wewe hane. Babu unasikia hivi anaitusi mbele yako chini. Hako hivi hivi. Agora nem vou ganhar na boca foco. Muna futada para. Uyu, kidama mnatumia dawa za kulevya. Uyu, niliwaambia mkikuja kwa hii nyumba yangu. Mnaheshimu hapa hii ni nyumba yangu. Na hapa ndio nyinyi nimelelea hapa. Kwa hivyo mimi hakuna haja kukutana midomo hapa. Ona mzae, mimi mdogo wake. Huyu jamani mkubwa kwangu. Bana. Na ana mtoto, mimi nimeshatangulia kupata mtoto. Lapo lazima ende sakiri. Sasa juzi ndio mtoto mchapa. Simuongea pole pole. Hakuna kendesa gani ya bro kile pole pole. Bibi yake alinichapa. Kibadala tukaa wewe. Na wewe uheshimu huyu ni ndugu yako mkubwa. Na mimi ni mdogo huyu ni mkubwa. Sasa ni mdogo. Kwani unataka kujua kusema mzazi ajui vile ama wewe ni mkubwa juu wewe umekuwa na mwili mkubwa? Ajui yako na mtoto mdogo. Wewe unasema kuna mwili mkubwa. Huyu jamaa kwa mwili mkubwa anakuwa mkubwa kukuliko. Anakula tu hapa. Anakula kadege na kula. Bila kufanya hiyo energy kwa msichana. Wewe ndio mkubwa. Ni kwa shauri gani mnatamu kibisa? Mimi ndio mkubwa. Si wewe ndio mkubwa. Si umesema hata huyu ana mpaka mtoto. Wewe ndio kijana mkubwa wewe ndio unajua. Unajua sikujua mimi ningekuwa na pesa wewe unakuwa mkubwa hata kama ulikuwa last born. Shae. Ati last born. Hadi ukuwa last born unakuwa na pesa, wewe ndio unakuwa mkubwa automatic. Sio kwa hii nyumba yangu. Nyumba ya majirani ndipo. Lakini hapa kwangu kama wewe ni mkubwa wewe ndio mkubwa. Eh. Na hata kama mimi mdogo akiwa na pesa, hebu mwambie atoke tu anaenda wapi? Akiwa na pesa, mwambie atoke. Mwambie atoke tu anaenda wapi? Bro acha kimadharau, acha madharau bro. Acha madharau bro. Toka. Mimi nitawashikisha na mtoto wako kwa furushi. Kama bibi yangu anakupiga kwenda kugarua. Kama bibi yangu anaweza kukupiga. Mimi na kugarua. Mimi ndio nikuisha. Mimi na mama ni jambo. Mimi ndio nikuisha. Na unisa. Hapana. Nishike na nikukumbusha bali nishike. Nauliza. Nishike. Ni kilabu ama ni nyumba? Nishike. Hapa ni kwangu ama ni kwenu? Nishike tu. Kwa nini mnakulaga wazimu? Siku hizi mnakula madawa. Yaani naona alikumbusha mwenye bibi yake alinilagua. Nishike vizuri. Sasa alikaa. Nishike. Nishike. Alikulagua sasa. Wewe usiende. Wewe simama hapa. Hii kesi tupige leo. Kesi mpaka ikuishe. Eh. Yumia. Eh. Lakini mbona hapa? Hapana mkuje kugombana. Eh. Mzalamu ulikuwa unakula chapa sio kilabu. Na kama mtu amekula vitu yake, aende akakule huko kwa kijiji. Ana mimi nakula zangu. Eh? Sawa. Mdau uko nakula sawa tu. Na unanikumbusha. Sasa sikiza hapa. Unaenda wapi? Mimi, eh? Mimi nataka kuambia wewe. Huyu ni ndugu yako. Mm. Na huyu ni ndugu yako mkubwa.
Sasa unasemaje kumheshimu? Aliheshimu na yeye. Sasa alichape chape. Bibi yake alichape. Yeye alichape na mtoto akaanza kumchapa. Karibuni hivi. Nani alianza? Kwa bibi yake anaambia kugonge ilifanyika nini? Kwani kumwambia ndio mtoto anaita maji? Hiyo kuna shida yako. Ni bibi yako? Ni bibi yako ama ni bibi ya huyu? Ni bibi yake. Ndio wako kwani? Ni bibi yake. Na wewe si uoe bibi yako? Hawako? Ati hawako? Si unaambia nikutafutie? Chae. Mimi nitakutafutia haraka haraka. Nitakutafutia kienye. Nitakutafutia. Kienye. Mwambie kienye. Bora tu aseme mimi nimtafutie. Yaani kienye. Mimi namtafutia. Kienye. Kienye. Mimi ni mbaya sana. Tazama angalia tu. Angalia tu. Unajua kienye? Kienye ni nini? Yaani wewe unaona tu mimi nikatosha tu kwa kienyeji. Kienye. Madharau ya nini bro? Kienyeji. Kienyeji ni kuku ya broiler ama ni kuku ya kienyeji? Ama ni kienyeji ndimwe. Ndimwe na kuna sura pasa na pasa na hivyo. Sura mwendo mwendo ume hivi. Yeye anasema mimi nyoya sura mwendo mwendo ume hivi. Huyu atakuwa anampiga kila siku. Oh, kutoka kienyeji huko preserve. Oh, huko na huyo. Unaweza pata mtoto, upata mtoto. Kuja wewe.